kwanza nataka kutoa shukrani kwenu abarusi kwa kura mlipiga, kwa fujo, kwa mama na baba mama na baba katika uchaguzi uliopita. Kura yenu ilinyesha kama mvua ya bagusi. Hiyo kura ile kuki mlirusha ilipiga swara, ilipiga swara, swara ikakimbia ikaanguka kule ndani msituni. Wezi wakakimbia kule wakaenda wakaanza kuchinja, wanachinja swara yetu. Waliona vizuri eh? Tuwawachi wachinje, tuwache wachinje, tutafute swara zetu, tulele nyama nyumbani. Bado nasema tulele nione.